Na mtazamaji, wawakilishi wa wadi ya 40 katika kaunti ya Nakuru wamepiga kura kumngatua waziri wa barabara na miundo msingi mhandisi Lucy Kariuki. Katika kikao cha bunge leo asubuhi, wawakilishi wadi hao walimfuta kazi Kariuki kwa madai ya utumizi mbaya wa mamlaka na ukosefu wa uzoefu wa kazi. Haya siku moja tu baada ya Governor Lee Kinyanjui kupitia kwa mkurugenzi wa mawasiliano wa county Beatrice Obocha kumuondoa Kariuki kutoka wizara ya barabara hadi wizara ya vijana, michezo na jamii. Engineer Lucy Kariuki is not fit not only to be in the infrastructure docket, but she is unfit to hold any capacity as a CCM. As here, we have read it in social media that indeed she has been moved. But we want to make it very clear that when one has abused an office, she can still abuse the other office. So the issue is the indacrity. It's not the, whether you are moving, being moved from this end or the other entity. Hii nyumba ni ya democracy. Na kwa sababu wengine wengi waliona, walisema ndio. Nami nimeitikia, wamesema ndio. Na tutatembea pamoja kwa sababu hiyo ni haki ya kila mtu kusema la ama kusema ndio.